na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimeweza kupata ili kunena neno la Bwana. Thank you Bishop, God bless you. Na ninajua kwamba kuna kitu Mungu ataweza kufanya na kuna mtu ambaye Mungu ataweza kubadilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na siku ya leo nataka tuweze kuongea ujumbe ambao kichwa jambo ama kichwa cha ujumbe huo nimeeka ya kwamba your set time of restoration. Hallelujah. Your set time of restoration, wakati wako maalum wa kurejeshwa. Hallelujah. Na sijui ni kwa eneo gani ama ni area gani unaotamani Mungu aweze kukurejesha. Sijui ni nini hicho katika maisha yako ambacho unataka Mungu arejeshe. Bwana Yesu asifiwe. I don't know ni nini ambacho umekuwa ukiomba na ukitamani Mungu arejeshe katika maisha yako. And he told me that this is your set time of restoration. Ndio wakati wako aweze kukurejesha. Ndio wakati wake aweze kukurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua ya kwamba wakati Mungu anasema ni wakati wetu ama ni wakati wako wa kurejeshwa, kile ambacho atakachofanya ni kurejesha vitu ambavyo vimeweza kupotea, vitu ambavyo vimeweza kuondoka katika maisha yetu. There are things in our lives, kuna vitu ambavyo vimeondoka katika maisha yetu, na Mungu anasema ya kwamba it is your set time of restoration. Praise the name of the Lord. I don't know ni nini hicho, lakini Mungu anajua ni nini hicho ambacho umepoteza. Mungu anaelewa ni nini hicho ambacho kiliondoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mtumishi wa Mungu Joel, katika Joel 2 ukianzia 25 anasema ya kwamba nitarejesha miaka yote ambayo iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na mandomando. Hiyo miaka yote ambayo iliyoliwa nitaweza kuirejesha. Hiyo miaka yote ambayo shetani alifanya ugaigai mahali pamoja, nitaweza kuirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba siku ya leo Mungu ataweza kufanya jambo katika maisha yako, and what he's gonna do, it shall be permanent. Praise the name of the Lord. Na wakati ambapo nilikuwa ninaombea hilo neno, Mungu akaniambia kwamba kuna watu ambao amongst us, you've been faking it. Hallelujah. You've been faking it. You've been faking the smile just to appear strong. Hallelujah. Ukipatana na watu, you're faking the smile just to appear strong. Ukienda mahali, you're faking the strength. Uonekane uko na nguvu bado, lakini ndani yako unaugua. Hallelujah. And the Lord told me, if I reveal what is inside their heart, akupe uso ama alete hapa kwa face kile kilicho ndani yako, I know unaweza kosa kutamani kuwa mbele ya watu, kwa sababu ndani yako ikiletwa kile kilicho ndani, kikiletwa juu ama kikiletwa kwa uso yako, inaonekana huzuni, inaonekana kusononeka, inaonekana kilio, inaonekana mauchungu yaliyo ndani ya moyo wako. And God told me, go and tell my people, they shall not fake it anymore. They will not fake it anymore. They will not fake the joy anymore. And I came to declare to someone's life that you will not fake it anymore.
jina la Yesu Kristo, we declare today, tunapopakwa mafuta, lazima kile ambacho we've been faking ama tumekuwa tukibandika, tunafanya bandia. Bwana Yesu asifiwe. It shall not be so anymore. Hautafanya bandia tena, maana Mungu ataifanya iwe dhahiri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel chapter number 37 verse number 1, tukisomewa pale nitaweza kushukuru katika jina la Yesu. Ezekiel 37 verse number 1. Ezekieli 37 mstari wa kwanza, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa ni mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Amen. Tufike pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Ni Ezekiel anasema hivyo. Mkono wa Bwana ukawa juu yangu na ukanipeleka katika bonde lililojaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel akienda katika bonde hakuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wakati unaingia katika bonde, unajua the valley means a place, mahali ambapo ni ndani sana, mahali kuna giza, mahali hakuna mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umekaa hakuna mwangaza, hakuna kitu unatazama mbele. Praise the name of the Lord. Na Ezekiel anasema ya kwamba sio yeye aliyejipeleka pale, lakini mkono wa Bwana
unaweza kuishi. Hallelujah. Ninataka ujaribu kuimagine in that situation that you are in. Katika hiyo hali ambayo uko katika hali ukiangalia pande zote unaona hakuna mahali pa kutokea, na mtu anakuja anakuambia ya kwamba unajua unaweza ukatolewa katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. You will be like haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. It will take long for me to come out of this situation. Na Ezekiel anajua hivyo. Ezekiel anamwambia Bwana ya kwamba mimi sijui, maana yeye akitazama with the physical eyes alikuwa anaona ni mahali ambapo pamejaa mifupa mikavu. Akitazama, na Biblia inasema verse number 3, akamzungusha. Bwana Yesu asifiwe. Akamzungusha kila mahali, na kila mahali ambapo anaenda anaona ni mifupa tu. There is no life. It is dry. Bwana Yesu asifiwe. There is no life. Chochote kiko pale ni kitu ambacho kimekauka, sio mifupa tu, lakini nasema kwamba ni mifupa ambayo ni mikavu, ishakauka. It has been there for a long time. Imekauka. Na Mungu anauliza Ezekiel, je, hii mifupa inaweza ikawa hai? Ezekiel anamwambia Mungu, wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel ni mtumishi ambaye alikuwa ametembea na Mungu. God started using Ezekiel when he was 13. Ni mtu ambaye ametembea na Mungu, na ametembea na Mungu kiwango ya kwamba amesurrender. Praise the name of the Lord. Sijui kama ushaitembea na Mungu, mahali ambapo unafika mahali pa kufinyangwa, Mungu ameshakufinya kiasi ya kwamba hakuna kitu ambacho kinakushtua sasa. Hallelujah. Unafika mahali unaona ya kwamba God is capable of doing anything. Hallelujah. Maana umetembea na Mungu, umeelewa njia za Mungu. Ezekiel alikuwa ametembea na Mungu, na wakati nilipokuwa ninasoma kuhusu Ezekiel nikaona ya kwamba there is a place, kuna njia ambayo Mungu huwa anapitishia watumishi wake, njia ambayo ni njia ya kufinywa hadi unakuwa kile ambacho anataka. Na Ezekiel amefinywa, amefika mahali ya kwamba amesurrender kwa Mungu. A place of total surrender. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if there is somebody that is in that place, a place of total surrender, mahali ambapo unajiachilia kabisa kwa Mungu. Na wakati ambapo nilikuwa nasoma, nikasoma Ezekiel 24, Ezekiel 24 verse number 15. Biblia inasema ya kwamba Ezekiel, Mungu akamwambia, nitakuondolea kitu kilicho cha thamani sana katika maisha yako. Hallelujah. Ni nini hicho ambacho ni cha thamani sana katika maisha yako? I don't know. Sijui kama ni watoto, sijui kama ni mke, sijui kama ni mume, sijui ni nini hicho. Mungu anaambia Ezekiel, I'll take away hicho kitu ambacho ni cha thamani sana. That thing that you value very much, I'll take it away. Because it is my time to mold you so that you can become that which I want you to be. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ezekiel 24 verse number 15. Ezekiel 24 mstari wa 15, Biblia inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, nitakuondolea kwa pigo moja tundu mteule wa macho yako. Hallelujah. Amen. Nitakuondolea kwa pigo moja tu mteule wa macho yako. Wa macho yako. Biblia yako inasema nini? Hebu soma Biblia yako kila mtu.
Ezekiel 24:15. Hallelujah. Yes. Nitakuondolea kwa pigo moja kitu ambacho ni cha dhamana sana, kitu ambacho you value so much. Nitakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ni nini ambacho kiliondolewa katika maisha yako, and it had value. Tunaendelea Pastor Lucy. And it had value and you felt Mungu anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. 16. Mwanadamu, tazama, nitakuondolea kwa pigo moja tunu, moja tu, mteule wa macho yako. Walakini hautaomboleza wala kulia, wala yasichurizike machozi yako. Hallelujah. Amen. Yaani Mungu anaambia Ezekiel, nitakuondolea kitu cha dhamana, lakini hata hivyo usilie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee hadi 18 ndio waweze kuelewa vizuri. Ugua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usifunike mdomo wako, wala usile chakula cha watu. Basi nalisema na watu asubuhi, na jioni mke wangu akafa. Hallelujah. Amen. Mke wake ni moja. Nitakuondolea kitu moja that you value so much. Nitaondoa mke wako, na hata hivyo usilie. Hallelujah. A moment of silence for Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mke wako anaweza jiondolewa alafu usilie. Hallelujah. Kitu ambacho unadhamani sana, yaani kitu cha dhamana sana katika maisha yako, kinaweza jiondolewa na usilie. Is it possible? Lakini Mungu anaambia Ezekiel ya kwamba that is what I will do, and do not cry, because it is me, I'm molding you. Ni mimi ninakutengeneza. Nikukutengeneza, ninakutengeneza. Kuna kitu ambacho ninataka kiweze kutoka ndani yako. Kuna uchungu ambao ninataka kukuzalisha, maana ninataka uwe kile ambacho mimi ninataka. Na ndiposa wakati sasa Ezekiel anaulizwa, je, hii mifupa inaweza ikaishi? Anasema kwamba mimi sijui, kulingana na vile tunapelekana na wewe Mungu. I have known, nimejua ya kwamba unaweza ukafanya chochote, unaweza ukasema chochote, unaweza ukatenda chochote. So I'm surrendered to your will. Kile unachoweza kusema, ninajua kinaweza fanyika. It is only you that understands. It is only you that knows kama hii mifupa inaweza ikawa hai. Nimetembea na wewe, nikaona ukiniambia ya kwamba hata nisiomboleza mke wako amekufa. Nimetembea na wewe, nikaona ukichukua vitu zilizo za dhamana katika maisha yako. Nimetembea na wewe. Now I know, and therefore I surrender to you. Maana ninajua with you everything is possible. Kwako wewe kila kitu kinawezekana. Sitajiachilia kwako, nimejiachilia kwako. Fanya na mimi utakavyo wewe, maana kulingana na wewe chochote kinawezekana. Hey! Kulingana na Mungu chochote kinawezekana. Ezekiel ametembea na Mungu hadi anajua ya kwamba I'm in a place, mahali ambapo Mungu ninajiachilia, do it your way. Hallelujah. Na ndiposa mwimbaji akasema, my soul says yes. Hallelujah. My
mifupa iliyokuwa imekauka sana. 3, akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umefika mahali pale unaambia Mungu, hii biashara yangu mimi sijui vile ambavyo unataka kufanya. Hii ndoa yangu mimi sijui jinsi unavyotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukitangaza uhai itafufuka. Ukitangaza uhai kwa hii biashara itafufuka. Ukitangaza uhai kwa hii ndoa itafufuka. Ukitangaza uhai kwa hii hali yangu, kwa masomo yangu itafufuka. But I surrender, do it your way. Praise the name of the Lord. Na ninaona Ezekiel sasa akisimama mahali amesarenda kwa Mungu, anaambia Mungu, do it your way. Praise the name of the Lord. And he's standing telling God, do it your way. Verse number 4, ndipo akaniambia, itabiria mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa ni mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Tufike pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ukisha tabiri, verse number 6, ukisha tabiri, kazi yako ni kutabiri, nami Mungu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako Ezekiel ni kutabiri, nami Mungu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweka mishipa, nitaweka nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema ya kwamba it is a process, inaenda step by step, ya kwamba hakutabiri mtu akasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inasema ya kwamba wakati ambapo alitabiri, verse number 7 inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Haleluya. Amen. Wakati ambapo Ezekiel alikuwa anatoa unabii, Biblia inasema kukakuwa na mshindo mkubwa, maana mahali pale kulikuwa ni dry, it is a dry place, ambapo kuna mifupa mingi ambayo ilikuwa imewekwa mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba kukawa na mshindo mkubwa, kwa sababu sasa kuna kitu ambacho kinatengenezeka, kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa ili kukuwe na uhai katika hii mifupa. There is something that is being done, na kukakuwa na mshindo mkubwa, kukakuwa na hali ambayo haieleweki, maana kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Na Biblia inasema ya kwamba alipotabiri, nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. haleluya. Inasema ya kwamba, asante, inasema ya kwamba nami nitafanya nyama iwe juu yenu. Kutakuwa na mshindo, kwa sababu kuna process, kuna vitu ambazo zinaenda kutengenezeka katika hii mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
kwa hii mifupa ambayo ni mikavu nitaweka nyama, na zaidi ya kuweka nyama nitaweka ngozi. Na Biblia inasema ya kwamba ilipofanyika hivyo ndipo basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa natabiri, kukuwa na sauti kubwa, sauti ya kugongana, nayo mifupa ikisongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Kukawa na sauti kubwa, mfupa unasongeleana na mfupa mwenziwe. Kukawa na sauti, mifupa ikijaribu kutafuta mfupa mwenzake. Praise the name of the Lord. Maana labda mahali huo mfupa ulikuwa, labda kulikuwa na vitu ambazo ziliondoa yule mfupa ikapeleka mfupa mahali pengine, lakini sasa kuna sauti ya mifupa ikitafutana ili MARGARET akue, ya mifupa ikitafutana ili wewe ukue, ya mifupa ikitafutana ili wewe uwekwe kamili, ya mifupa ikitafutana ili wewe uwekwe huru, ya mifupa ikitafutana uwekwe kamili, ukamilike kama jinsi ulivyo. Biblia inasema kukawa na sauti. Hii ni sauti ambayo inatafutana ili wewe utekelezeke, ili hili jeshi litekelezeke. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo alitabiri, kukawa sasa sio mifupa mikavu, bali ni maiti. Hallelujah. Verse number 8. Nikatazama mishipa ya nyama vikatokea juu ya mifupa na ngozi ikafunika, lakini hawakuwepo pumzi ndani yake. Hallelujah. Sasa imetoka kuwa mifupa, sasa ni mtu ambaye ni mfu, hana pumzi. Bwana Yesu asifiwe. I don't know the process you are in. Sijui wewe uko kwa hali gani, sijui kama uko kwa hali ambayo it is a dry, total dry place, ama ni mahali ambapo kila Mungu aliweka ndani yako ni kukufa, kimekufa, ndio kiko. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu akikufa, wakati ambapo watu huwa wanaenda kuviu mwili, si ukiviu unaona huo ni mwili wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipatana na mifupa unaweza jua. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu ambao kipawa chako hata haujui kama uko na kipawa. You are in the level of dry bones. Hauelewi, haujui kama uko na kipawa. Unahitaji mtu ambaye akanena ili uweze kuunganishwa na kipawa kiweze kuonekana ndani yako. Na kuna mwingine ambaye already ako na kipawa. Watu wakimuona wanaona huyu ako na kipawa, lakini hicho kipawa ndani yake kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakawa ni mwili, na hata ukisoma inasema Hawa. Verse 5 ilikuwa inasema mifupa mikavu. Haleluya. Verse 9 inatuambia sasa ni Hawa. Haleluya. Kumaanisha wametolewa process ya kukua dry bones. Sasa ni wameshatengenezwa, wamekuwa watu, lakini ni watu ambao ni wafu. Hallelujah. I don't know if you are the one that you are in that process. Sijui kama ni wewe uko pale ambapo uko hali ya kifo, ambapo uko hali ya kukauka. Sijui uko mahali gani, lakini Mungu anasema ya kwamba siku ya leo kuna kitu ataenda kufanya katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Ezekiel akaambiwa katika hii mili ambayo inaonekana sasa ni watu wamekufa, ni maiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo aliniambia njoo. Ndipo aliniambia verse number 9. Verse number 9, wacha nisome. Ndipo akaniambia tabiri pande za upepo, za pepo 4, pumzi ukawapuzie hawa waliouawa wakapate kuishi. Yaani sasa hawa wameshakuwa watu, inasema ukawa
zako